Ebana, kuna namna ambavyo unaweza ukachukulia poa sana katika game hii ya Bongo Flava, lakini unapomzungumzia Suma Mnazaleti unazungumzia package fulani hivi. Amen. Sasa hapa bana kuna issue fulani hivi ameiandika Suma Mnazaleti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii anaeleza kwamba wabongo bwana, kila siku tulikuwa tunaomba tupate msanii mwingine aende kimataifa kama Diamond ili mziki wetu uzidi kuwa na nguvu. Jux kapata tuzo Nigeria, msanii bora Afrika Mashariki. Kelele zimeanza eti kwa mziki gani kumzidi Diamond. Mara harusi ndo imembeba da. Asini hatari sana. Okay. Baada ya Jux kushinda tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki huko nchini Nigeria, watu wa mtandao wa X zamani Twitter wamebeza sana tuzo hiyo kwa kusema kwa muziki upya wa kumzidi Diamond Platnumz, rapper Suma Mnazaleti hajafurahishwa na hicho kinachoendelea kupitia mtandao wa X. Suma anawakumbusha watu kuacha kushindanisha watu kwenye suala la kwenda kimataifa, kwani faida ni kwa industry nzima ya entertainment. Yes, mimi hapa kutoka Bongo 5 TV na huyo ni Suma Mnazaleti, na kuunganisha na maongezi yake hapa akiwa anaeleza kinagowaga juu ya swala hili. Noma sana baba Suma Nimeona bwana posti yako umeposti kwenye ukurasa wako wa Instagram bro. Yeah. Kuhusiana na swala la Jux kushinda tuzo Nigeria. Kwa nini imekuuma sana hii? Naona umewawasha baadhi ya watu wanaoponda kwenye mtandao wa Twitter. Haijaniuma actually, ni katika hali ya kuweka sawa mambo. Ni katika hali ya kuweka sawa mambo kwa sababu industry yetu Brian, for the years, kwa miaka mingi tulikuwa tuko kwenye kilio cha kuhitaji kuona wasanii wanaongezeka kwenye uwakilishi wa kimataifa, kwa sababu game ya Bongo Flava imekuwa na wawakilishi wachache kimataifa for the years, miaka mingi, na hilo linapelekea industry yetu kushindwa kutake over kwenye bara la Afrika kwa sababu wawakilishi nje ya mipaka ni wachache. Kwa hiyo tulikuwa tuna maombi, watu wengi na wasanii wengi wamejaribu. Kuanzia huko nyuma alijaribu AY toka Channel O miaka ile, kama unakumbuka Juma Nature ashawahi kupata tuzo Channel O South Africa. Okay. Wakatendwa wengine wakajaribu. Nakumbuka ela yetu sisi tukajaribu. Mimi nilifanya collab na Dan Joe wa Nigeria 2013. Okay. Wakati kwa time ina hit sana, nilikuwa ndo msanii wa kwanza kuimba na Nigeria. Kwa sababu sikuwa na teamwork na nini, sikuwa na watu, nilikuwa mimi mwenyewe najisimamia, napewa connection tu na ndama mtoto ya ng'ombe. Okay. Nilikuwa najaribu kujinasua, nikafeli, nikaenda kufanya video Cape Town, nikafeli. Lakini mwaka ule Diamond akafanikiwa kufanya collab na Davido kupitia Fiesta number 1 remix. Kwa hiyo nasibu kwa sababu ana teamwork, ana watu, na watu wenyewe walikuwa wanajua thamani ya muziki unahitaji uwekezaji mkubwa wa fedha. Okay. Wakaweka hela, akaanza kutuwakilisha Watanzania kimataifa kuanzia hapo kwa ukubwa, kwa sababu alikuwa ashawahi kupanda MTV Lagos, ashawahi kuwa nominated Channel O, lakini kwa ukubwa alianzia hapo. Umeona bwana? Okay. So tulikuwa tuna miss hicho kitu. Anapopatikana mtu mwingine ambaye anaweza kwenda kutuwakilisha, nadhani hatuna haja ya kufanya comparison tena, kuanza kulinganisha watu. Hatuna haja na sababu ya kulinganisha, kwa sababu unaposema Jux amechukua tuzo mbele ya Diamond, na Jux sio msanii mkubwa mbele ya Diamond. Ni kweli Jux sio msanii mkubwa mbele ya Diamond, lakini amepewa tuzo kwenye wakati gani? Amepewa tuzo kwa sababu gani? Wakati huu, kuanzia mwaka huu, Jux ana trend kwenye kimataifa, kwa sababu ya mahusiano yake. Ameingia kwenye familia ya watu maarufu, kuanzia mama mkwe, mtoto, marafiki, mashoga, mashangazi, wote ni macelebrity wa Nigeria ambao wana fan base kwenye dunia. Sio Nigeria tu, kama unavyojua Nigeria ni wakubwa kwenye ulimwengu wa entertainment kutoka Afrika. Kwa hiyo imemuongezea Jux power ya kuonekana, lakini kazi zake kufika mbali zaidi. Hivyo Jux ameongezeka kwenye listi ya wasanii ambao wanaenda kutuwakilisha wasanii wa Bongo Flava kimataifa. Kitu ambacho to me is not bad. To me ni kitu kizuri, lakini pia kwa industry ni kitu kizuri pia, kwa sababu
Ni industry yetu hii ya entertainment ambayo tunaipigia debe ikue. Kwa hiyo kama amepatikana mtu mwingine anaenda kutuwakilisha, ina maana anasaidia ukuaji wa industry. Ya nini tuanze kumkandamiza? Okay, ya nini tuanze kumpa kebei? Mnazaleti. Watu wanadai kwamba viwango vile anavyofanya Jux havistahiki. Yaani bado hajafikia katika level zile za kuimba, yani katika viwango vile kwa mujibu wa comment za watu. Sasa sijui kwa upande wako. Ni uongo. Tuna tatizo moja wa Tanzania. Watanzania tuna tatizo moja. Kwanza tuliamini hakuna mtu mwingine anaweza kuiwakilisha taifa zaidi ya Diamond. Kwa muda ambao Diamond amekaa, kwa muda ambao Diamond ametengeneza fan base yake ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani na connection zake, kwa muda ambao Diamond amefanya uwekezaji wa mabilioni ya fedha kwenye muziki wake toka ameanza kuwakilisha kimataifa, tuliamini hakutopatikana msanii mwingine ambaye anaweza kuja kuwekeza fedha nyingi kama alizoweka Diamond. Kwa sababu kwenda kimataifa hauendi tu kwa muziki eti kisa unajua kuimba Kiingereza au unajua kuimba bongo flavor sana. No, unaenda kwa connection na uwekezaji wa fedha. Kule mbambamba mambo ya Brian, wewe rafiki yangu, tupige interview, tukiamshe ndugu yangu, nipeleke mjini nisaidie. Huko hakuna BBC. Kaa chini na watu wajue wana benefit vipi kwenye kukupeleka wewe mjini. Watu wanaishi hivyo huko. Okay. Na record label kubwa ziko hivyo. Huko bado tunasaidiana. Kwa hiyo tuliamini hakutopatikana mtu mwingine. Lakini Jux amepita shortcut, hajatumia fedha kuwekeza kwenye muziki wake. Ndio kinachowachanganya wengi. Jux amepita shortcut, ametumia mapenzi na familia ya wakwe kuondoka kimataifa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo watu kama wameshtuka hivi, watu kama hawaamini Mnazaleti unasema Jux ametumia nini? Shortcut. Yaani tulikuwa tunatafuta wasanii waende kimataifa, tuliamini wataweka hela nyingi kwenye muziki yao. Okay. Watatafuta connection za Universal. Diamond tulimuona amefanya kazi na Universal, amesaini mikataba na Sony. Yaani unamuona alikuwa na struggle yeye na timu yake kutafuta connection za kuendelea kuondoka kimataifa. Kwa hiyo Jux yeye hajapita Universal wala Sony, amepita kwa Prince. Tena Prince mwenyewe nadhani amempata, anasema walipeana namba, walikutana wakati wanaenda Rwanda. Nadhani Jux alikuwa anaenda Rwanda kwenye show ya Tracy, ambayo Tracy yenyewe pia ilikuwa ni ya Diamond. Sio, unanielewa? Kwa Diamond ndo amemsogeza Jux hapo alipofika kwanza. Na ni nzuri kwa industry. Japokuwa Jux akiendelea kuchukua hizi tuzo, sidhani kama aliyemsogeza pia atapenda kama binadamu. Kwa sababu mambo ya kwanza kushindanishwa na mtu unayemsaidia, alafu umempeleka sehemu, alafu yule mtu unashindwanisha naye tena tuzo anachukua yeye. Kama binadamu nadhani hata mbeleni Diamond Platinum minuno itaanza kama binadamu. Kwa sababu lazima uone sasa huyu msaidia tena na kwaje hapa tunawekwa hapa. Edis tena analamba tuzo yeye. Ina maana huyu kijana anataka kuniharibia. Kibinadamu moyoni hiyo lazima iwepo hofu. Kwa hiyo tunategemea Diamond kuwa na hofu, lakini kwa fan base ya Jux kama ataendelea kuishi vizuri na huyu mchumba, Jux ataokota sana tuzo na ngoma zake zitaenda sana. Na atapata kolabo nyingi sana kutoka Afrika Magharibi kwa sababu wakwe kama wamempenda kijana. Baba Mnazaleti. Ndugu yangu wa Tanzania waache lawama. Wanasema tuwakilishe. Ndio hivyo wakapita shortcut. Wanasema yeye ni modo pia mpaka. Asanalia na kujua. Bana nakuja na maduni ya singeli, mwambie Armando asinipige likepu, akinipiga likepu nachukua masala wangu wa Manzese nyumbani na kostimu na kuja hapo Msasani kukiwasha. Hilo limeisha hilo baba. Haya dua. Haina noma mkuu.